بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد نعادة قبل كوانزا دراسة tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua wakati kama huu, wana matatizo tofauti tofauti. Kuna ambao ni wagonjwa, ambao wengineo ni wazee wetu tuko nao hapa darasani, wana watu wao ambao ni wagonjwa. Mwenyezi Mungu awafanyie sahali na awape shifa katika maradhi, na kila mgonjwa na kila mwenye mgonjwa Mwenyezi Mungu amfanyie sahali. Kadhalika kuna wenye matatizo ya kimaisha, Mwenyezi Mungu awakundulie. Wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Waliokuwa mbali na familia yao, Mwenyezi Mungu awarejeze salama. Ambao hawajaenda umra, Mwenyezi Mungu awainulie hatua waende kufanya umra na kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambao hawajaenda hija, Mwenyezi Mungu awainulie hatua ya kwenda safari ya hija. Ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hajaolewa, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto, Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito, Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba huwa ni sababu ya madarasa kama haya kuonana kuonekana na wengineo, Mwenyezi Mungu awatakabalie katika khairi kama hii waifanyayo. Amin, amin. Tuko kwenye darasa kuelezea kwa nini Uislamu uliweka talaka. Tulieleza darasa za nyuma baadhi ya hikam, na kwa kuwa yatakiwa katika agreement yoyote kuwe kuna makubaliano mapema, nikishindwa ndiye ya kutokamana nalo ni lipi, ndiye ya kufunguka nalo ni lipi. Lao ingekuwa hakuna agreement, basi ingekuwa tatizo. Na nakumbuka kisa cha Myahudi mmoja alitaka kuoa, alipokwenda kwa yule kiongozi wao akamuuliza, mimi nikiwa nimeoa, kukitokea matatizo mimi na mke wangu, iko ndia gani ambayo kwamba yaweza kutupa suluhisho ikiwa tumeshindwa kusuluhisha yale matatizo yetu? Akamwambia itabidi mustahimiliane hivyo hivyo, mubaki mpaka mmoja afe. Akasema basi mimi dini hii hainifai. Akaenda kwenye dini nyingine akaulizia, akaambiwa pia hakuna suluhisho. Yaani nyinyi mkiwa na tatizo maregewa yenu ni nini? Sema hatuna maregewa, kila mmoja ataangalia akili yake namna gani itamtuma. Sema pia hapa hapa nifai. Akaja kwa Waislamu, alipoulizia akaambiwa Qur'ani yatuambia fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Mukijadiliana, mukishindana, mukibishana katika jambo lolote, tazamani Mwenyezi Mungu asema nini, tazamani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema nini. Kwa hiyo akaona kwamba katika Uislamu kuna sehemu ambayo kwamba waweza kurejelea au waweza kurudi au waweza kwenda wakati ukiwa una tatizo na hutokosa suluhisho. Na kwa nini usikose suluhisho? Kwa sababu aloyaumba matatizo ndio yeye aloyaekea suluhisho. Uislamu ulipoweka talaka haukusahau kwamba talaka ndani yake kuna madhara mingi yapatikana. Laisat albutula, si uhodari, si ufahali, si ushujaa kwa yule ambaye kwamba anapokutokewa na matatizo moja kwa moja uhukumu kwa kutoa talaka. Lakini shujaa ni yule ambaye kwamba hufikiria mara milioni,
matatizo yanayotokea kwa sababu ya talaka. Wewe ona mimi afadhali ni atane naye, lakini hujui zile salbiyat negative gani ambazo kwamba zitakupata wewe au kumpata ule utakayekumwata au kuwapata wale watoto kwa ile sababu ya talaka. Au henda likawa jambo ni kubwa zaidi, likafika katika hali ambayo kwamba siku haikuathiri wewe tu ile talaka, wala mke wako wala watoto wako, bali na familia mbili zikaathirika. Leo ni familia ngapi ziliungana kwa ajili ya ndoa na zikakatana kwa ajili ya talaka, ingawa haitakiwi namna hii. Alhamdulillah, tulikuwa hatujaungana, tumeungana, tusikatane. Hata ule mumloatana na yeye, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Hakusema kukatana, kuatana kwa wema. Manake ilikuwa imetukusanya mimi na wewe ni ndoa. Sasa hakuna ndoa, hakuna la kutufanya sisi tukagombana. Wewe angalia shughuli yako na mimi niangalie shughuli yangu. Na Mwenyezi Mungu akasemaje, wala tansaul fadla bainakum, musisahau ile hisani iliyokuweko baina yenu nyinyi. Nyinyi mlikiambiana maneno tamu, nyinyi mlikiambiana maneno mazuri, nyinyi mlikiambiana lugha ambayo ya kufurahisha. Kwa nini leo muwe masambaziana matango na matusi? Hamuna mila, hamuna dasturi. Nakumbuka bwana mmoja alimuata mke wake. Walipoatana, alipokuja nyumbani akaulizwa, tumesikia mmeatana, amekufanya nini? Akasema sikumsema alipokuwa ni mke wangu, kwa nini nimseme leo si mke wangu? Mimi ilikuwa kiwa ni wakumsema, ilikuwa nastahiki nimseme wakati yeye ni nani yangu? Ni mke wangu. Sasa si mke wangu tena, kwa nini nimseme sasa? Ikiwa niliweza kumsitiri bado ni mke wangu, ni haki nimstiri kwamba sasa hakuna alaka mimi na yeye. Angalia namna gani watu walivyokuwa wakifahamu. Lakini twende katika wadhi wetu wa leo, waloatana, mguse tu muulizie, vipi ule bwana? Fadhali Firauni. Mwingine atapanda cheo kwambia fadhali Ibilisi. Ibilisi utukua mashauri kwake yeye. Subhanallah. Angalia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea moja katika sababu za alama za unafiki, lakini kabla sijaieleza, ni alama ya kujipima mimi, si alama ya kupimia watu. Tufahamu vizuri. Ni alama hizi Mtume hakuzielezea tuwapimie watu, ametuelezea tujipime sisi wenyewe. Yani hizi alama tukua wakati wewe ukiwa na jambo kama hili uweze kujipima, je, wewe ni mnafiki au si mnafiki? Lakini sio mtu akifanya huyu ndiye haswa aloelezea ustadhi. Ustadhi hakukupa wewe ni alama ukapimie watu. Hakuna alopewa alama. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wa ma ursilu alaihim hafidhin. Hakuna alotumwa kuhifadhi ibada za watu, huyu huyu mashallah, huyu hamo, hawa peponi, huyo aione mapepo. Na kama pepo umeombiwa kina hawa, hiyo si pepo? La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Limadha tata'alla ala Allah? Kwa nini wewe wamhukumia Mungu? Bali Mwenyezi Mungu alipotaya dini zote ya Uislamu, ya Kinasara, ya Kiyahudi, ya Kimajusi, kisha mwenyewe alisemaje? Allahu yafsilu bainahum yawmal qiyama. Allah, wajua maana Allah? Allah yeye ndiye atahukumu baina yao, si mimi na wewe. Angalia, ameshajielezea hizi dini zote. Allah yafsilu bainahum, Mungu ndiye atawahukumu baina yao, baina hizo dini zote, kwamba wewe usiingilie katika kuhukumu. Sasa Mtume atupa alama, atuambia moja katika alama ukijiona unayo, jua wewe una alama katika unafiki. Asema wa idha khaswama fajar,
akigombana, akikosana, akiteta, fajar, fajar. Ona hata kilima chenyewe kia kiarabu ufasiko, fajar. Utasikia aliomfi infijar, hulepuka, hulepuka. Nini maana kulepuka? Humsema yule alokosana naye. Ukijiona wewe umekosana na mtu ukaanza kumsema, amenifanya kadhaa, tena mimi niliki na sahiwa siku nyingi, tena nilikuwa nikiambiwa lakini sikusikiliza. Wallahi ni kweli na kuna naya zaidi, kumbe yule alonielezea hakuyajua. Jua si mimi nikwambiao. Mtume asema ukijiona una tabia kama hini, wewe una moja katika alama za unafiki. Sasa yatakiwa uwe vipi? Ni binadamu. Tumekosana, tumekhtalifiana. Yaweza kuwa mimi ni mkosa, yaweza kuwa yeye ni mkosa, basi Mwenyezi Mungu ndo ajuae nani aliyoko kwenye sawa. Ahlan wa sala. Maneno mazuri, maneno tamu. Lakini yeye hanijui mimi. Yeye hunisema mimi, yeye yake ana mangapi? Mimi nikianza kuyasema hapa naweza kusema mpaka mwisho wa kuumba ulimwengu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haitakiwi. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Muatshikane, mukae kwa wema, kwa ma'ruf au tasrihun biihsan. Muatane kwa ihsan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza al-ihsan kwa maelezo matamu. Sisi Waswahili ihsani, ukimuuliza mtu ni ihsan, manake tumeitukua ile aya hal jazaa ihsan illa al-ihsan, basi tukaona si akualikao na wewe umwalike ndio hal jazaa ihsan illa al-ihsan. Lakini sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea ihsani kwa maelezo haya, asema antu'tiya man haramak, umpe asiyekupa. Waweza hilo? Hakupi wewe mpekee. Ule hata siku moja hananyoshea mkono. Ile huambiwa ni kulipa fadhila, si kufanya ihsan. Al-ihsan an ta'fu amman dhalamak, msamehe alokukosea. Hayakuomba msamaha, afu ni kusamehe kabla ya kuombwa msamaha. Kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu, wala man afa wa ghafara. Mefahamu? Maghfira ni kusamehe baada ya kuombwa msamaha. Alafu kuna na as-safh. Safhi ni baada ya kusamehe umsifu ule ulomsamehe. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, fasfah fasfahi safhal jamil. Asfah, asfah, yani futa. Fasfahi safhal jamil, futa lile kosa, futa haswa. Uwe vipi waweza kulifuta? Kwa kumsifu. Kweli yaingilika akilini? Wewe umemkasirikia mtu umsifu, yaingilika? Hebu tuzungumze aklian. Mtu akwambie bwana umjua fulani, ule fulani bwana ameteta na fulani, na huyo fulani aanza kuja kwako amemsifu yule mtu ambaye wewe aelezewa umeteta naye, utakubali? Huyu vipi unaambia fulani na fulani wameteta, mbona huyu amekuja kwangu akanisifia? Yakubalika? Umenifahamu? Yakubalika? Mimi nije nimsifu huyu, nije nisifu huyu aitwa Hashim. Hashim mashallah, kijana mzuri, kijana na istikama, hatoki msikitini, hakosi swala za jamaa. Kisha aje mwingine akwambie Hashim una izudini, pamba na moto, utakubali wewe? Mtu humsifu amtukiao? Mtu humsifu amtukiao? Hawezi. Sasa Mwenyezi Mungu asema alama ya kuwa wewe umemsamehe ni kufuta. Futa. Futa ile makosa kabisa. Sasa hii ndio ihsan, antafu wa amman dhalamak. Kisha wa antuti amman haramak. Umpe ambaye hakupi. Umwalike ambaye hakualiki. Usimsengenye ambaye hukusengenya. Hiyo ndio ihsan. Sio yeye pia amenisengenya. Yeye pia amenitaja, yeye pia amenitukana. Haitakiwi Uislamu. Kwa hiyo athari zinazopatikana kwa sababu ya talaka ni kubwa sana, sana, sana. Kwa hiyo yule ambaye kwamba yeye ni hodari,
ni ule anayefikiria mara milioni yale mambo ambayo kwamba yaweza kumkuta kwa sababu ya talaka. Hawa watoto watakuwa na hali gani? Hata nakumbuka mmoja aliniuliza akaniambia, ustadh, mume wangu haswali kabisa. Mume wangu haiheshimu dini. Mume wangu mlevi. Ingawa jamanini wenye kuuliza na wao taratibuni. Kuna mambo mengine hayana haja tafsili. Yani hayana haja uyaeleze in details. Waweza tu kusema mume wangu hakushikamana na dini. Niishi naye namna gani? Si basi tumeshajua. Lakini kuna watu aje akuelezee, ustadh, umemfumania mke wako yula kitanda tupu tupu, mwanamume metia tupu ndani ya tupu. La haula, wewe basi umemfumania, kila mmoja atafahamu. Yani atakakuja maelezo marefu hayana makusudiwa. Wewe mfumania, hata wamekumbatiana tutosha nkufumania, au wafumanie chumbani tu, hata kama alikuwa uswali imamu na maamuma. Yalikuwaje kuwaje? Nena mmemfumania mume wangu, mke wangu na mwanamume huswali witri. Ulikuwa iye wao akatoka atoka kwa kusalishia mke wako huko. Tosha huko nkufumania? Basi. Nena mmemfumania, hukumu yake nini? Basi tukupe hukumu. Sasa huyu asema mume wake hana istikhama katika dini. Mimi nikamuuliza, muna watoto? Asema alhamdulillah. Watoto wameathirika na baba au wameathirika na wewe mama? Nasema alhamdulillah, watoto wangu nawasimamia vizuri katika dini. Wewe lau kaatana na hoyo mume, utaweza kuwasimamia watoto kimaisha? Asema la, siwezi. Kusema kweli, mume wangu upande wa kimada kuniangalia, mashallah, watoto walipia fees, chakula, mtukodishia nyumba. Nikamwambia bakia naye hoyo mume hivyo hivyo. Kivipi ustadhi? Nikamwambia sababu akikuwata, wewe huna uwezo wa kuwalea watoto, itabidi watoto wawatukue nani? Mume. Utakosa wewe mume na watoto watakosa dini. Sasa afadhali nalikose yeye tu, lakini wewe kaa kwa ajili ya watoto. Naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, lia, toa sadaka, mlilie Mwenyezi Mungu kwa nia Mwenyezi Mungu naye amuongoze. Lakini lao mkiatana, watoto watabaki kwako, wataweza kutukuliwa na mume? Asema watatukuliwa na mume. Sasa wewe umewapangilia nini hawa watoto? Fikiria, baba haswali, walikuwa wataka na watoto akiwatukua wawe namna gani? Kwa hiyo fikiria hawa mustakbali wa hii talaka kwa hawa watoto, itawaathiri haitawaathiri? Asema itawaathiri. Basi stahimili. Sababu mume si jukumu la nani? La mke. Kiswahili kama hufahamu utapata tabu. Mke ni jukumu la mume, lakini mume si jukumu la nani? Mke. Kwa maana yani, lao mke haswali, mume utakwenda kuulizwa. Lakini lao mume haswali, mume haulizi, mke haulizi. Mke haulizi mumeo alikuwa kiswali, mumeo alikuwa, kwa sababu mume, mke hakupewa masulia kumuamrisha mumewe, hakupewa. Ni mke, ni mume amepewa masulia ya kumsimamia nani? Mkewe katika upande wa dini. Akifanya mke, ni ihsani kwamba huyu mume wangu, mimi madamu nimeongoka, na mimi nampendelea mwendani wangu pia naye aongoke. Kwa hiyo angalia, hili ni moja tu katika mifano mia ambayo sababu ingewakosesha watoto dini ni nini? Talaka. Kwa hiyo lazima tuipangie hisabu kamili hii talaka. Je, italeta athari gani kabla hujaitoa? Kadhalika wakati sharia imeweka talaka, iliweza kujaribu kumwambia mwanamume asifanye haraka katika kuitoa ile talaka. Kadhalika ikamwambia mwanamke asifanye haraka katika kuitaka ile talaka. Maana sharia ya Kiislamu
ilimpa mwanamume power ya kuacha, lakini imempa na mwanamke nafasi ya kuiomba. Ilimkataza kuomba bila sababu, lakini kuna sababu zimewekewa mwanamke aweza kuiomba ile talaka, kwa sababu ikiwa na yeye atadhurika katika ile ndoa. Tutakuja kuelezea zile sababu insha Allah Taala, si mbali, leo nitakuelezea insha Allah Taala. Sasa kabla ya kuiomba, amewekewa mikakati, ndia za kupitia. Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia, ma balu ahadukum yal'abu bihududillah yaqulu qad talaqtu qad raja'tu. Ana nini mmoja wenu hutezea sharia ya Mwenyezi Mungu, mipaka ya Mwenyezi Mungu, mara nishamuata, mara nishamregelea? Mafikiria hii ni matezo? Haitakiwi mtu afanye namna hii. Yatakiwa ataani, utukulie upole, ufikirie mara 100, ufikirie hata kama kuna uwezo wa kufikiria zaidi ya mara 100. Hata nakumbuka kiswa cha bwana mmoja, alikuwa na mke mwema, mke mashallah, mcha Mungu, lakini zikimpanda, zikimpanda haogopi kusema lolote. Siku hiyo akamkasirisha kitabia, mume na mke kukasirishana. Basi mwanamke lilimtoka, akamwambia, wewe wala si mwanamume, na kama ni mume kisawa sawa, hebu niate. Nakumbuka siku moja nilimwambia rafiki yangu, kama wewe ungekuwa hia, ananiambia, ustadhi niangalia mimi nyezi imenisimama. Kaambiwa wewe umeambiwa, mtu aliambiwa, haungeambiwa wewe ungekuwa hia. Wewe waelezewa ni mtu aliambiwa na mkewe, kama wewe ni mume umekamilika, ni mume una uume wako wewe, rajal. Lau kunta rajal, talikni. Lau wewe ni mume wa kisasawa, hebu niache. Mume, huwezi. Haule wala kuwa. Mwanamume hewalla. Ahsanta. Keti. Hasira. Zikatua. Wajua mimi na mfano hutoa siku zote. Mume, watu wote wawili wakikasirika, huwa ni mfano wa chai ilotoka motoni. Chai umetoka motoni ukaitukua, imenichoma. Kosa la chai, kosa la koeo lokunwa. Ilikuwa una uwezo iate, ipowe, ukainwa uzuri. Lakini wewe haraka, ndio watu wakikasirika, mwate. Sasa hivi hasikii neno, mwambie amitamteremsha zira zake atake. Hakufahamu, asli hakufahamu. Ngoja mpaka zishuke, muate anene atakalo. Wewe si mume, wewe mwenyewe uozewe, wewe muate tu. Kwani mtu akikwambia umeolewa, huwa kweli umeolewa? Mangapi hawaambiwi na wameolewa? Kuambiwa si maana hakika. Kisha wewe angalia kwa Mungu, kwani wewe ukiambiwa mrongo kwa Mungu, wajua wewe si mrongo. Mungu ndo atanena, nilikuwa sijui, kumbe ni mrongo kweli, mbona amenyamaza? La hasha. Wangapi usingiziwa unafiki na si wanafiki? Wangapi usingiziwa ni wa kweli na si wa kweli? Wangapi husifiwa na hawastahiki sifa? Wangapi hutukanwa na hawastahiki matukano? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kuna mama na mtoto mdogo, amebeba mtoto mdogo. Ukapita watu, mmoja amevaa kama wapitao viongozi, shangiliwa. Sio yule mama akasema, ya Rabbi, mjalie mtoto wangu awe kama ule. Ule mtoto akamwambia, la ya Rabbi, usinijalie. Ule mama akashanga, huyu kiongozi, mimi utaka wewe kiongozi? Wewe unena Mungu asikujalie. Kitahamaka mbele ya Mtume, mmepita mtu uti wa makonde, mwizi wa haide. Ule mama, ya Rabbi, usimjalie mtoto wangu awe kama huyu. Ule mtoto, ya Rabbi, nijalie kama ule. We kijana unakia wewe, maana tau wako si wazimu, nijue wazimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amesema kweli. Yule wa kwanza wamemsifu na ni urongo. Huyu wa pili wamemsingizia. Wamemsingizia na si kweli aliyofanya. Kwa hiyo amekubali yeye huyu
awe hakikatul amri. Hawa wamsingizia lakini kwa Mungu wapendwa huyu hakufanya makosa. Sasa huyu mume mkewe zimempanda, wallahi mimi miukwambia wewe si mume, talaka yataka wanaume, wewe huwezi kuitoa. Ndo wanavyosema wanawake namna hiyo. Sasa usipoyua wewe unaambia mimi si mume, ngoja nikuoneshe ume wangu wewe. Sahi wallah nan. Kapoa, chai imepoa, mekunwa, hii haina sukari. Manake ikipoa utaweza kuyua inao sukari, metokea, ikiwa moto hutoyua chochote. Ndo bini adamu, akiwa moto haelewi chochote. Kukatokea tena siku ya pili, ikawa ndio tabia, akikasirika yeye humwambia lile neno hilo. Siku hiyo, yule mwanamume akasema ngoja, 40 yake leo imefika. Mimi si mwanamume, wewe si mwanamume, mwanamume gani? Wiri nionyeshe kama mwanamume. Mimi si mwanamume. Haya. Ule mwanamume akatukua bahasha kwa ameshairakibisha, akafunga, akamwambia haya, shika nenda zako kwenu. Utaniua mimi mwanamume au si mwanamume? Mwanamke akatoka. Na yuwe hawa na wake, ukimwona mwanamke sauti iko yu, ni hata, ukisha kumambia mmekuwa hata. Sasa wewe ulikuwa ukililia talaka, makilio nchani, talaka si mchezo jamanini, si mtezo uliambiwa yahtazo arshur rahman, si mtezo talaka. Mwanamke akatoka kwenda nyumbani, sasa ilikuwaje mimi leo yule mpaka akaniata. Sasa kukumbuka ule wema akiketi naye siku ya kwanza, siku ya pili, anza kujuta. Imefika siku ya 20, nana ameinua simu. Salamu alaikum. Ni mkusalam. Pole bwana, nimekumisi sana, wallahi ilikuwa ni hasira, sijui nini. Sasa mwanamume sasa naye, sasa wewe unataka nini? Nataka tusameheane. Lakini si umeomba talaka ni wewe mwenyewe, si unataka kuniua kwamba mimi mume au si mume? Si uliniambia wewe mwenyewe kwamba mimi si mume, na kama ni mume mmetaka kuonesha mimi ni mume. Wewe ni alfu rijal, wewe ni wanaume alfu, hata si mume mmoja. Lakini basi amekwisha. Tafadhali na kuomba unisamehe, sijui nini, sifanyi tena, nimejuta, nimerudi nyuma. Akamwambia nenda kaangalie ile barua uisome. Amuuliza, kwani wewe umeisoma barua? Sinajua barua umenipa talaka yangu. Nenda kaisome basi. Barua kenda kifungua, imeandikwa mama ke fulani, wallahi wanawake milioni lao nikapawa mimi hawawezi kulingana na wewe mwanamke mmoja, na lao mbingu na ardhi zikafungana mimi siwezi kukuata wewe. Lakini ule mwanamke hakuifungua, yeye aliona hii barua amepewa akaiwa moyo kwa moyo. Nini? Alhamdulillah, sihaba kumbe hakuniata. Sihaba mume wangu, asante mume wangu, wallahi wewe ndio mwanamume. Wallahi na yeye ndio mwanamume. Angalia namna gani mwanamume ambaye kwamba alijua hizi ni hasira tu. Sahaba aja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asikia namna gani Sayyidatuna Aisha aporomosha mistari juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mpaka ametoka, Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, mbona hawa hukutia pressure? Mwambia gharat ummukum, mamenu meshikwa na ghera. Basi tabia gharat ummukum, mamenu ghera zimshishie. Kwa nini fulani ameita chakula huku yeye haisi kukipika? Basi unieta chakula huku, kwa nini mekuetea wewe mwete ya mumewe? Kawa hasira, hii ni dharau, hii sijui nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona huyu maneno mingi, akashika ndia yake akatoka, ya Rasulullah, mbona hawa hukukosesha raha? La, hanikosesha raha. Sasa nimfanye nini? Nisimpe nafasi? Maanake kuna watu hawapi nafasi hata kuzungumza, hata nafasi ya kuzungumza. Ve, shika adabu yako, stoitoe maneno, mpe nafasi. Kwani maneno yatakufanya nini? Yatakwambua? Nani aliotukanwa akatoka na kovu? Kwate anene mwishowe ni hayo. Mwendani wako aliambiwa, we mume, hebu sawirishe sisi tumerudi majumbani, uambiwe namna hiyo, si makofi siku hiyo. Naambia mimi mume, ngoja nikuoneshe sasa. Tena utamtwanga ngumi za boxing.
Pangine kuanzia ujanani wako huyawahi kupijana ndio siku hiyo hupiji wapijana haswa la haitakiwi namna hiyo. Namna gani fikiria talaka imeweka majukumu baada yake. Kuna watoto wataka kuangaliwa, ule ulomuata kama ana mimba umwangalie mpaka azae, kama hana mimba umemwata talaka moja au mbili umweke mahala mpaka amalize eda. Haya yote majukumu. Wale watoto wakiwa ni wadogo wataka kuangaliwa, ni jukumu yako umlipe na anayemwangalia, angalia subhanallah. Wakati mke ilikuwa ni wako, ni mkeo, akiwalea wale watoto hulazimiwi kumlipa. Lakini ule ule imekuwa ni mtalaka wako, waweza kukuambia bwana mimi nitakuangalia na watoto wako, lakini watoto tawaletea pesa zao 10,000 na mimi kila mtoto 1,000. Ah, watoto wako, watoto wako? Watoto wangu mmewazaa, lakini mimi nakulelea wewe. Unaona? Yaani yule kwa yeye mama yualea ni mtoto wake, lakini ataka na malipo ya kulipa ya kufanya nini? Na huna haki kusema kama atakulipa basi nitawatukua mwenyewe. Hufai kuwatukua mwenyewe madamu wale watoto ni wadogo, wahitaji malezi ya mama. Mama ndiye haki katika kulea kushinda baba. Mpaka watoto wafike miaka 7 au waolewe, akisha kuolewa la hana haki tena. Lakini hajaolewa yeye ni haki. Sasa yeye maskini, wewe ndio wasimamie. Unaona haya yote yafikirie. Na leo wallahi waume wengi hudhulumu katika upande hunu. Hata upande hunu waume wengi wameoa wake hawajawapa mahari, na wakiatana ndio imekula kwake, hawatoi tena. Kuna wanaume wameoa wanawake, baada ya kuatana huambiwa sasa mahari yangu sikukupa ulipokuwa ni mke wangu, takupa sasa. Yaani mimi nikupe mahari ndo kazenge mume mwingine umpe mahari akuoe? Mwambie yeye akupe mahari ya waume wawili. Sikupi ngo. Dhulma hii. Utakwenda kuhesabiwa siku ya kiyama. Bal sikiza vizuri. Mwanamume yoyote alomuoa mwanamke akawa hajampa mahari, yuastarehe na yeye kwa kuwa nia yake hatompa. Kila ile tendo analotenda mume huandikiwa huzini. Zijana wa halali, lakini wapata dhambi za kuzini. Subhanallah. Wewe usione kwamba tena pangine ukanena ah mashallah mke wangu nitaka hapo tayari. Nikimwambia bwana naweza kuswali time hizi takarakanga. Ha bismillah. Waandikiwa zina. Zina, zina. Zina, zina. Ukiswali raka mbili zina raka mbili. Ukiswali raka nne zina raka basi zina zina utafahamu wewe raka. Kama ukufahamu haya si yako. Kadhalika angalia namna gani Uislamu ulimueleza mwanamke wakati anapohisi futur, kuchoka maisha na mume, kwamba isifike hadi mpaka ikawa wewe wa kumuendea kinyume. La jamanini, leo kuna waume ndio huwasababisha wake zao waende kinyume na ile ndoa. Hatumwambii mwanamke ni mubariri, yani ni jambo ambalo kwamba la kumfanya yeye awe afaa kwenda kinyume na ndoa. Mubariri mtahitaji kizungu, yani kitu cha kukufa excuses. Yani mume wangu sasa halali na mimi, na mimi natamani mfanyeni, mwambie akuat ufanyeni ndoa kazenge mwingine. Sema manake kuna wanawake huishi huyu mume mbakula, huyo mba kitandani. Nasalullah salama wa afya. Sasa wewe mume ukilala huzunguka huko, nachoka leo wajua kazini tulikuwa kibarua alikuwa kingi. Sasa huyo naye kibarua afanywe na nani? Makosa. Kwa hiyo lau ukiona wewe mwanamke waona mumeo hakushughuliki namna ipasavyo, ima hashughuliki kabisa au performance yake ni ndogo. Wewe umezoea marathon, yeye miskini akipiga 100 mita si haba. Ataka mwezi apumzike.
Endre akaumi kwea akakandwe manake amfanya kazi kubwa mno. Bas muate mwendani wako. Mwanamke amepewa nafasi. Ambiwa usendre ukadhulumu. Sharia ya Kiislamu imekuwekea ufunguzi wa tatizo kama hili. Sasa kama alikuwa hawakuwekewa ruhusa ya kuweza kwenda kuomba talaka, ingekuwa mwanamke amedhulumiwa hakudhulumiwa? Yeo twaona maradhi ya sukari watoto wadogo, na imethibiti kwamba sukari henda kula paka kwingine. Manake sukari katika kitu kikubwa nacho iathirio humuathiri mwanamume sana. Sababu mwanamke yeye hakuna kuna kitu chatakiwa mashini yeye hupokea tu. Uyavo wewe tayari. Sasa lakini wewe mwanamume ukiwa na sukari mashini yani huwa voltage ni ya tini sana. Sasa wewe Mungu amekuonda, amekupa mtihani maradhi kama hayo. Stulihia neni na mkeo. Mke wangu. Sikuwa kutaka kwangu. Si hila. Ni mtihani Mungu amekupa. Sasa hali niliyokuwa nayo ni hini. Wewe waonaje? Manake kuna jamanini kuna masala sisi tuwadhulumu sana wanawake. Mimi nimeoa mke. Sikuzana yeye. Nikaenda kazengea mwingine, sikuzana yeye. Nikaenda kazengea mwingine, sikuzana. Ilikuwa sasa na wewe umueleze huyo mke wako. Mke wangu, mimi nimejaribu sana. Si azaa. Kwa hiyo, ikiwa wewe utaridhika ubakie na mimi, ahlan wa sahlan. Pengine mimi si mzazi wako, waonelea wewe watamani watoto. Bismillah. Nenda na wewe uolewe na mwingine pengine. Wewe si mzazi wako kwa sababu kuna watu katika kuzaa, nishawahi kuelezea lakini kwa kupea na faida. Wajua kuna ile reception ya kupokea ile maji. Kuna kupump na kupull. Hizi zitu ziwili lazima ziweko kwa hawa wawili. Mmoja akiwa hana atamsumbua mwendani wake. Sasa pengine wewe wa pump. Lakini mimi nimetoa mfano ni kama mashini hizi. Kuna mashini zina nguvu ya kupump, kuna na mashini zina nguvu ya kufanya nini? Ya kupull. Kisima tutakacho sisi tutataka nguvu ya kupull. Hatutaki nguvu ya kupump. Wewe umetuletea mashini ya kinyume. Mai atakuwa akimwaika pale pale sababu hii ilikuwa ina uwezo vute mai mbali. Lakini itoe hapa hapa, hapa kwa hapa. Hii ilikuwa ina uwezo ivute maji karibu lakini iweza kupeleka hata gorofa ya 12, si ndio ziko mashini namna hiyo? Sasa lazima ziwiane zile mashini. Zikikosana kidogo tu ndipo pale nyinyi mtakuwa mwapiga madua, mwapiga nini, lakini Mungu hakuwapangia wayaja alumani yashau aqima. Mungu katika kuzaa alisema yahabu liman yasha. Ni tunu. Kuzaa ni tunu. Inatha wayahabu liman yashau dhukur. Kisha lakini wayajalu ni mtihani sasa. Mbona hakusema wayahabu liman yashau aqima? Kwa sababu utasa si neema. Huwezi kuisema ni neema, lakini kuzaa ni neema. Lakini utasa hakusema wayahabu liman yashau aqima, wayajalu man yashau aqima. Angalia dikka katika uelezi wa Qur'ani. Angalia namna gani Qur'ani yatuelezea. Sasa wewe umejaribu, umeoa kabila hili, umeoa kabila hili, umeoa kabila hili, umeoa kabila hili. Hapaja falia yambo, muate na mwendani wako sasa. Ketini mshauriane. Au wewe mume, wewe mke mwambie, mume wangu tumekaa sasa miaka mingi. Hebu kajaribu, ruhusa, nenda kaowe mahala patatu panne tuangalie. Manake usiamini madaktari. Wallahi mimi najua watu wameambiwa hawazai wamezaa. Mwambie wewe huwezekani kuzaa. Huyu ameata akaenda kazaa, huyu ameata akaenda kazalishwa. Waliambiwa nyinyi hamuna asli ya mayai hamuna. He, ule mekwenda mezalishwa kama kasa, umuwa kasa? Maana mezaa kuzaa na huyu huku mezalishwa kama sungura. Inshallah zijana yao. Na wao walikuwa wameambiwa hawazai. Kumbe alikuwa hayapata mzalishaji. Alikuwa jogoo wa kizungu. Yo jogoo wa kizungu hazalishi. Shati upate jogoo wa muhini ule. Kapata jogoo tena kuchi baba. Na huyu naye huko akaenda kapata hivyo hivyo. Kuku walikuwa wa kizungu walikuwa naye.
akenda kazengea kuku wa mwini, kapata kura kura, muate mtolezi jana. Kwa hiyo, hii pia ni dhulma, hii pia ni dhulma. Kama lao sikuwe kwa talaka, tulikuwa tuamfikiria huyu afanye jambo gani? Atamani watoto, angekosa imani, angekwenda kuzengea watoto jirani. Haya yako, hapa Kenya yako, kuna makabila hapa Kenya, yani mume na mke hawakupata kijana umwambia, si uende kwa jirani basi uniletee mtoto. Ukimuuliza kwa nini afanya hivyo asema mtoto wa bibi yangu ni mtoto yangu. Eh? Hapa Kenya mimi wallahi nimeshawahi kusikia kwenye idhaa ya Kenya. Makabila wao si aibu, bora asende mbali hapo hapa jirani. Tena aje kwa jirani amwambie jirani si unisaidia katoto kamoja. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana. Na yeye ayua, lakini wana agreement, huyu mtoto atakuwa ni wa kwangu, si wako, ni wa kwangu. Subhanallah. Neema jamani ni ya Uislamu. Sasa umpate mwanamke na yeye hakupata tarbia ya Kiislamu sawa sawa. Si atakwetea mtoto. Waambie fanana na babu yetu zamani, babu yetu alikoko mashikio hivi hivi. Maana yake wewe kile ukimwangalia mtoto hako kwako, hako kwa mke. Yaani wewe unatamani uone hata kitu kimoya kifanana nacho. Hata kichemua uchemua design nyingine. Sasa haina haja kupelekana mahala kama hapo. Fala yambaghi, haitakikani. Faslu fasmu ma wasallallah. Kukikata ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekijalia kiwe chenye kubaki kimeungana. Hatakiwi tuwe na haraka. Nyinyi Mungu amewapangia muwe kwenye ndoa, tusiwe haraka kuweza kujitoa katika hii ndoa. Ila ikipatikana sababu ambazo kwamba haiwezi kuiepuka. Kadhalika yule atakayekufuata akaangalia kwa nini Uislamu umeweka talaka, atakuta talaka imewekwa ni kwa maslahi ya wenye kuoana. Ni maslahi. Kama tulivyozungumza, sengine huwa hakuna tena maslahi, ila maslahi ni kuepukana. Kadhalika ukiangalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alotuambia waatane wenye kutaka kuatana. Ukiangalia ndia ya kutaka kuatana wenye kutaka kuatana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i. Mwenyezi Mungu hakusema wallati nashazat. Kama Mwenyezi Mungu alisema, Mwenyezi Mungu atuambia wallati takhafuna, na wale wanawake ambao kwamba nyinyi mwaogopa wasije wakatoka taani, mwaogopa hawajatoka. Fahamu aya vizuri. Kama Mwenyezi Mungu alisema wallati nashazat, na yule aliyotoka taani basi mpe mawaidha. Wallati, na wale wanawake ambao kwamba takhafuna, mwaogopa nyinyi waume, mwaogopa nyinyi wazazi. Nushuza hunna, nashaza ni kitu kutoka katika asli yake, yani mwanamke kutoka kwenye taa. Mwaona siku hizi meanda kubadilika badilika. Ukija zamani alikuwa akikuwekea chakula, siku hizi ukija ashalala mapema, umewekewa badala zamani ukija chai imepikwa, na kama ni mayai, kama ni mtuzi wa viazi vya rojo, siku hizi ukija utaona ziazi umewekewa yule kisufuria na tamata, yani kata mwenyewe, pika mwenyewe, na pakiti ya maziwa umewekewa yule tupa chai. Maana yake nini? Pika mwenyewe. Hiyo ni alama ya mapenzi. Ukia mwanamke nyumba imefukizwa, nyumba hunukia, siku hizi ukia wewe hata kitandani paka nguo ondoshe mwenyewe upate nafasi ya kulala. Utaona tu haya mabadiliko sio ya kawaida. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia mukishakuhisi mambo kama haya, zamani alikikuita darling,
sijui alikikuita sweetheart, sijui alikikuita baby, mtu mzima na miaka 70 aitwa baby. Wenyewe kwambia, ah, ng'ombe hazeeki maini, lakini salala miaka 70 na baby sasa. Si makosa, baba furushu kitaka waweza kumwambia kuite baby, hakuna neno. Sasa imekuwa hakuiti tena baby, tena babake fulani. Hata si babake watoto wangu, babake fulani. Hizi ni alama za kukuonesha kuwa kuna mabadiliko kadhaa. Au wewe mume wako alikikuita namna hiyo, baby, sweetheart, sijui nini, maina yamekithiri. Lakini ngalia, wateni niwaambie kitu. Wallahi, hakuna inazuri kama umuite mke wangu. Manake, sister yako weza kumuita sweetheart, uwezi? Mama yako weza kumuita sweetheart. Mama yako weza kumuita hani. Sindio ni hani, sio? Hani manake asali? Kiwa una maradhi ya sukari, sasa. Mama yako weza kumuita sijui? Nini tena? Darling. Waweza. Lakini waweza kumuita mke wangu? Ina peke yake hana mshirika nalo ni mke wangu. Mke wangu kama mtu wa kizamani. Lakini nani aweza kushirikiana na wewe katika jina hili? Yuko? Kweli aweza kumuita ndugu yake mume wangu? Haiwezekani. Lakini aweza kumuita ndugu yake darling, sijui sweetheart, sijui honey, sijui haya na mingine jazani. Lakini hawezi kumuita mume wangu, my husband. Laitamu, afan aliki kufa kuna break. Lakini twapenda sisi kuona wazungu wakiita namna hii na sisi. Sawa, hakuna neno, sijasema ni makosa. Azua, muite hata huril aini wangu, barafu wa moyo wangu, sijui nini, hata create yako mapia. Haina neno. Lakini sasa yale majina yakikosekana, hii ni alama kuna lazima umake sense kwamba kuna mabadiliko fulani. Hata nakumbuka kiswa, kuna bwana mmoja alikuwa na mtumishi akimuita Muhammad. Siku zote akimuita ya Muhammad. Ya Muhammad, siku hiyo akamuita ya ghulam. Kama kumwambia wewe kijana. Yule mtumishi wake alihisi, kwa nini sasa niko naye mimi takriban miaka 30 hajawahi kuniita ila kwa jina langu Muhammad, leo imekuwaje? Akamwambia mzee, leo nimeona kitu tofauti sana. Vipi? Ambaye siku zote wewe waniita Muhammad, leo kwa nini umeniita ya ghulam? Akamwambia ni kweli. Leo maana kukuita ya ghulam, nilikuwa mimi sina udhu, na mimi silipendi kuliita jina la Muhammad bila kuwa sina udhu, kwa sababu nikiita Muhammad hunena Allahumma salli wa sallim alayhi. Ingawa nakuita wewe, lakini ile Muhammad yanikumbusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo nilipokuwa sina udhu na nilikuwa nina haja ya dharura kukuita, nikaona nsikuite, nsivunde ada yangu. Mimi sijawahi kutaja jina la Mtume bila ya udhu. Shahidi hapa nataka kuonesha, kijana alimake sense kwamba leo kuna nini? Na wewe huyu waishi naye kila siku. Siku akikuita jina silo, yataka kwema, salama, mbona? Mwanzo wewe kete ufikirie kuna nini? Pangine una kawaida ukija umezoea ushike kitu mkononi, leo hukushika. Ujue, ni ile kuingia mikono mitupu. Bas, jaribu kesho ukija lete double. Pangine na wewe utaitwa double hani hani. Au sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupa taalimu kabla haijatokea ile talaka. Ni maana kwamba ataka isitokee. Wajua talaka imewekwa, lakini hatukuambiwa kwamba haya tezeani. Tumepewa instruction namna gani tuzifuate mpaka tufike mahala umefika kwenye ukuta huwezi tena. Wallati takhafuna nushuzahunna, wale ambao kwamba nyinyi mwaogopa wao kutoka taani, kuwakosea, kuendea kinyume, faidhuhunna, mando wapeni mawaidha. Ikiwa wewe wajua kutoa mawaidha,
Ikiwa wewe huisi matango tu, mtume mtu amwedhe. Ikiwa wewe wajua kutoa mawaidha, mtolee mawaidha. Ikiwa wewe hujui, angalia ni nani utampeleka au utamletea. Siku hizi alhamdulillah, wewe zengea mtu message ya shekhe fulani, mwambie bwana, hela kuna ujumbe wa shekhe Juma Amiri, hela mtumie naye wife kimpango mpango apate mawaidha kidogo. Angalia nani aweza kuzungumzia mada ya kuweza kumrekebisha kwa lile tatizo alonalo, mtumie. Faidhuhunna, step ya kwanza ni mawaidha tumewekewa. Na kuna hikma Mwenyezi Mungu kutumia faidhuhunna, hakusema fakallimuhunna, hakutwambia zungumzani nao, alitwambia tumieni mawaidha. Na mawaidha Mwenyezi Mungu alitwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmawidhati lhasana. Hikma, yale mawaidha manake yafungamanishe na nini? Na hikma. Lakini ingekuwa alitwambia fakallimuhunna, zungumzeni nao kwa mutakavo, ingekuwa sasa ndo pale sasa umeanza kuwa na kiburi, umekuwa na kazi yako, umekuwa na duka lako. Mke wangu, nimekukosea lipi? Kuna kipi ambacho kwamba nakifanya sio chocha sawa? Jituhumu wewe mwanzo, jituhumu wewe kabla kumtuhumu yeye. Kabla hujamtuhumu wewe, wallahi mume wangu, labda wewe umeona kitu mimebadilika. Wallahi mimi, wewe uko sawa kabisa. Wewe umeona, umeona? Kwa sababu wewe ushajielezea, ushaweza kujiweka mbele yake kwamba lao unakosa, uko tayari kumwomba msamaha, na yeye hataona haya kuwa lao akiwa anakosa aweze kukuomba. Lakini wewe punda, umeshiba sasa, umeujua mji. Nimekuleta Mombasa ulikuwa ujui hata kupanda tukutuku wewe. Umeshikwa mkono. Sasa umekuwa na umejua na kujifundisha, umekuwa na driving sasa, umekuwa hutulii nyumbani, hudiriki. Umeujua mji sasa. La haula wala quwwata illa billahi la aliyul azim. Sivyo? Fa'idhuhunna. Step ya kwanza tukua ni mawaidha. Ehe, baada ya hiyo wahjuruhunna fil madaji'i. Step ya pili, umejaribu kumpa mawaidha kwa ndia tofauti tofauti, usisahau dua. Usione mawaidha yako yatanufaisha, mwekelee Mwenyezi Mungu ayatilie kabuli, mwekelee Mwenyezi Mungu ayatilie taufiki. Wahjuruhunna fil madaji, kisha muhame. Mwalala vipi? Mwalala sijui anasemaje, laleni mzungu wanne. Huyu kitu aeke huku, huyu kitu aeke huku. Vipi? Sasa wewe hutaki ushirikiano, fadhali mimi niangalie miguu yako na wewe angalie miguu yangu. Siku ya kwanza. Siku ya pili bado mpe maungo. Wewe lala angalia huku, yeye lala angalia. Mwambie hata miguu yako sitaki kuiangalia. Usimwambie, yani react namna hiyo. Siku ya tatu jaribu teremke chini. Usimteremshe yeye, teremka wewe. Siku ya nne toka chumbani. Mimi nitalala sitting room leo. Mimi najisikia kulala. Na mimi nitakuja hapo. Basi weke wewe hapa, mimi nitalala chumbani. Hakuna jambo usisikie. Kama mwanamke akupenda kweli, kama mwanamke akupenda kweli, hawezi kukubalia usilale kitanda kimoja wewe na yeye. Na ukiona mwanamke sihaba, afadhali umenondolea koromo. Manake nilikuwa nikilala na janareta, sasa angalau sihaba, talala usingizi wa raha. Hakupendi, hakupendi. Manake mwanamke hii punishment imekuwa na Mungu, kwamba Mungu amuyua mwenye mapenzi hakubali ila kulala na mpendae. Wenyewe walituambia wala yumbika an khuluqil layali illa liman faqada al ahibata wasihaba. Hakuna weza kukupa story za usiku ila wale wako mbali na wake zao, ndo mimi nitakupa. Hakuna weza kukuelezea tabia za usiku namna zinavyotesa wanaopendana kama ule aliyokuwa mbali na mke wake, ndo mimi nitakuelezea, maana mimi ni khabiri kwa hizo na experience nazo. Ni taabu bwana kulala mbali na umpendaye.
Tabu sana wallahi. Mungu ajalie kila ule aliyokuwa wake uko mbali amwete karibu. Awatolee sababu. Tabu sana. Sasa Mwenyezi Mungu akaweka kwamba wewe uko naye lakini usilale naye. Kama kweli akupenda hawezi kulista. Ah basi si basi yamekuisha, yamekuwa hayo sasa hulala mbali mbali kama mtu na ndugu yake. Naona. Kama kweli akupenda. Kama hakupendi, nena kesho toka na nyumba aswa. Ukitoka nyumba kwambia, kwa nini husafiri ukaniatia mimi uhunu? La haula wala quwwata. Maana mwanamke akiwa na jimaa kiwi hatari sana. Lakini utakuwa umezifuata zile stepu zilizowekwa. Stepu nyingine Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Muona, in khiftum, munapoogopa. Angalia Mwenyezi Mungu hasemi wakiwa wakorofi, munapoogopa. Na hapa Mwenyezi Mungu pale amekhutubu mwanamke tu, hapa asema shiqaqa bainihima, utesi. Maonelea kwamba hawa sasa watakosana, hawa sasa watavatana, hawa sasa watatengana, hawa sasa wataepukana. Tufanye nini ya Rabbi? Asema fab'athu hakaman. Tumeni. Toweni mjumbe mwenye hikma, mwenye akili. Sio ni hata ni mimi watanitambua, awe ufai kwenda. Wewe ufai kwenda. Kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia tuwatoe hakaman min ahliha. Min ahlihi wa hakaman min ahliha. Atoke ambaye ni hakim, hodari katika upande wa mume, na ambaye ni hakim katika upande wa kike. Kisha Mwenyezi Mungu akawaelezea watoke kwa malengo gani, na malengo gani yakitoka nayo lazima yatapatikana. Mwenyezi Mungu asema in yurida islahan yuwafiqillahu bainahuma. Ikiwa watatoka kweli mai meshiba ili tumbo kwa kunwa mai nikifua unizumbua in yurida islahan, wakiwa malengo yao ni kutaka kusulihisha baina wale watakao kugombana. Natija mimi nawaambia, si mmetoka kwa kufuata amri yangu, si mmetoka kwa kufuata mafundisho yangu. Yuwafiqillahu bainahuma, Mungu atawatilia taufiki katika lile litakalo. Ni maana mukitoka ni maana mukitoka kwa nia ambayo sio hii, natija ambayo ndio hii haipatikani. Natija hii ya taufiki ya kuweza kusulihisha haipatikani ila ikiwa lengo lenu ni kusulihisha. Ah, tumekwenda bwana, yamezidi kudangana. Jiulizeni nyinyi mlitoka na nia gani? Jiulizeni. Ah, tumekwenda, mashallah tumepata majibu mazuri, tutarajia matarajio mazuri kwa sababu nia yenu ilikuwa nzuri. In yurida islahan, wakitaka kusulihisha Mwenyezi Mungu atawaafikia. Kwa hiyo utaona Uislamu haukutwambia moja kwa moja jamanini, kukiwa na matatizo atanani. Imetuambia from the beginning, kuanzia mwanzo mkiona mabadiliko kuna hatua zatakiwa zitukuliwe. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, la yafrak mu'minun mu'mina, asitukie mwanamume ambaye ni muumini kumtukia mwanamke ambaye ni muumini kwa kila nyanja, asitukie. Kwa sababu gani?
in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Ikiwa anailahini lazima atakuwa na sifa nyingine. Kisha mimi nataka nikwambie, ukimtaka mwanamke aliyokamilika kwa sifa zote humpati. Humpati. Humpati, hayaumbwa hoyo. Lazima huyo atakuwa na kasoro hini, lakini ana janibu nyingine. Sasa ni lazima mazuri fungia mato. E mazuri fungulia jito. Maovu funga jito. Ndio utaweza kuishi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, istausu bin nisa'i khaira. Fa innahunna khuliqna min dhil'in a'waj. Wahusieni wanawake khairi. Sababu wanawake wameumbwa na ubavu, na katika zile mbavu zao, yani wametokamana na umbavu, kwenye mbavu. Hawa alitoka kwenye uwavu wa Adam. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia ametoka kwenye uwavu? Mbavu hizi mnazitaje? Ha? Hims. Rim. Rib. Rib. Haya, huitwa rib. Kwa nini zitoke kwenye mbavu? Ushawahi kuona mbavu imenyoka? Ha? Hakuna hata ya hayawani yoyote. Mbavu zote zimefanya nini? Zimepeta. Kwa hiyo kuweza kuishi nayo iwe ni mbavu, nishati ikubali iwe imefanya nini? Ukijaribu kuinyosha utaivunda. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea kwamba jamanini, elewani, mbona nyinyi mwasahau kama mwanamke ameumba kutokana na ubavu? Kwa hiyo na yeye ameumba kutokana na ubavu, kwamba yeye maumbile yake yamekaa ki ubavu, na ubavu umekaa design gani? Wewe ukenda sokoni kumwambia mtu ntilia mbavu, akakutolea fupa limenyoka mwa kwa mwa, utakubali? Eh, hili si bavu, hili humundi. Ubavu lazima ufanye nini? Upinde, upete. Sasa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema, fa in dhahabta tuqimaha kasartaha. Ukiwa wewe utasema mimi nitaunyosha, utauvunda. Wa inna kasraha talaqa. Kuunyosha ndio kumuata. Sasa lazima ukubali huyu ana ujongo ujongo. Wewe angalia mpaka Mwenyezi Mungu alomuumba, kuna siku amemwangushia nguzo muhimu sana kwa ile weakness iliyoko kwa mwanamke. Kuna siku ameambiwa hufai kuswali. Hufai, na lau ukiswali una madhambi. Sababu ana weakness fulani. Ana mambo fulani humzukia. Na ndio mwanamke ni uchache wa kuweza kuvumilia matukio kuliko mwanamume. Mwanamke ni mchache wa kuweza kuvumilia matukio. Wallahi, sisi Mwenyezi Mungu ametupa power ya kuweza kustahimilia. Ukamsikia mtu si umuate, msikitikia bwana, msikitikia na familia yake. Lau yale yale ayafanya mume angekuwa ni mume humfanyia mke, na mke ana uwezo wa talaka, kuanzia mwanzo angepewa. Kuanzia mwanzo ungekuwa tayari. Haya bane, mmeshachoka na wewe. Kwani mmefanya mara ngapi? Moyo kwa moyo kwambiaje? Ishachoka. Na wanawake wengi zingine utasikia mwanamke kwambia, taabani, nimechoka. Amekufanyia mara ngapi? Hata hazisabiki. Ngapi? Zaidi ya mara tatu. Sasa zaidi ya mara tatu hazisabiki? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atueleza mapema, uelewe wewe ukitaka kwenda kuishi na kitu, ishi ukijua hichi kitu kimekaa jongo. Vipi wewe utaweza kukikubali uishi nacho ni vile vile jongo, lakini uweze kuweza kwenda nacho taratibu. Kadhalika jamanini, lazima tuelewe vizuri kwamba hakuna aloletwa duniani, kwamba duniani ndiyo nyumba ya malipo. Duniani ni nyumba ya mitihani. Duniani ni nyumba ya kufanya kazi. Malipo ni wapi? Akhira. Duniani ni nyumba ya kusumbuka na kutaabika.
akhira ni nyumba ya kustarehe na kupumba. Hebu ni kupe mfano mmoja. Umejenga nyumba kwa jasho lako, umesumbuka, umeteseka, ukaijenga nyumba kama ile. Pangine baada ya kumalizwa siku, kitu ambacho kwamba kisiku furahishe ni rangi. Rangi hii sikuipenda. Lakini nyumba ni ya nani? Nyumba ni yako. Kweli, kwa sababu ya kuwa haina rangi tu, utaata kwenda kuketi, rangi si nzuri. Haiketiki kiwa rangi si nzuri. Hunu ni mfano. Kuna watu, tatizo alonalo mke sila kusababisha awatwe. Lakini kwa nini awe hivyo? Sasa wewe ulikuwa unataka kila kitu kiende vile utakavyo wewe. Hii ni dunia. Hii ni dunia. Mwenyezi Mungu kukupa mtihani, mekupa uwezo ukajenga. Wangapi hawana uwezo? Lakini ulitia rangi ukafikiria hii rangi itapendeza. Wengine ujenga kibula, ukaona ukastia tiles ukaona yapendeza. Wengine wakaona kama kibula kile uko kwenye bafuni. Sasa utaata useme vunda hii yote kwa ajili hapa hapa kupe. La, ke, ya ketika hii ketiki, ya swalika hii swaliki. Pasa endele. Sasa sengine kuna matatizo kwa mke, tatizo lile haliathiri, halina athari kubwa. Waweza kulistahamilia, ukiangalia, lao ukimuata itakukosti makubwa zaidi kuliko kubakia naye na tatizo kama lile. Na wako wengi. Ingine utasikia tu, ule hata siku moja hajajaliwa kanitilia na mimi nyimbo za tarab akanitezea. Basi hilo tu. Utapata mtu wa kuteza tarab asikuteze wewe tu akawateze na wengine huko nje. Na sallallahu alaihi wasallam wa ta'ala afi. Si haba. Kini hukupikia au ule hajui kupika sambusa kanunue. Alhamdulillah hapa Mombasa wengi wapikao sambusa siku hizi wanaume. Maana sisi kama sisi amu tumeinukia umri wetu hatukujua kama kuna sambusa kupikwa na wanaume. Mpaka tumekuja Mombasa kuona sambusa kupikwa na wanaume. Nenda sahali. Yaani mambo tafi, mambo hayana kima. Yasababisha ukamsikia mtu na mwendani wake wamekosana, wameatana kwa ajili ya mambo kama hilo. La, haitakiwi. Kumbuka kwamba wewe ile nyumba umeitolea jasho siku nyingi, umeivumilia, umeistahimilia, sasa ndio kuweza kuendelea nayo, washindwa kukaa? Haitakiwi namna hiyo. Kadhalika yataka ujue, na hili nimewahi kulizungumza kabla hujaata, fikiria vizuri. Wewe unapomuata mwanamke na yeye amekufanya nini? Umwambia hapo mke wako nimekuata. Je, yeye amekushika wewe? Na yeye amekuata pia? Shatulifikiria hilo. Fikiria vizuri. Usione mimi mempa talaka, ndio wewe umempa talaka, lakini na yeye pia amekupa talaka. Sio utasema si mke wangu tena, na yeye atasema nini? Si mume wangu tena. Sasa baya kubwa zaidi laja hapa. Muate. Wewe ukitaka, si utataka kwenda kuoa? Wewe umeata, wataka kwenda kuoa. Mara nyingi aloata huzengea aloatwa, si ndio? Maana mwanamali utaweza tena wewe gharama hizo? Daweza? Uko tayari? Utavaa suti? Wewe yapenda ujana. Utafikiria mimi kwenda kuoa kijana kitoto sasa yao nikutezwa shere sasa. Wateni zengee mwanamke, mekomaa kiakili au sio? Tusaidiane kimaisha. Lakini sasa ule utakaye kwenda kumuoa yeye ameatwa.
Yule utakaye kwenda kutaka kumuoa yeye ameatwa, utakuwa kuuliza aliatiwa kwa ajili ya nini, au sio? Pengine amefumaniwa. Sasa fikiria na yeye pia atakwenda kuuliza alimuatia nini? Kama atadinu tit for tat. Si wewe ulizia kwamba wewe yule utakaye kumuoa aliatwa, kwa nini awatwe? Na yeye uwe pia enda kuulizia aliwata, kwa nini awate? Ule alikipiga watu makofi, akiingia ngumi, ule hana kisi baba. Akiingia hakuna ile flying kiss, ni flying ngumi. Na kwa bahati mbaya ende ule mwanamke alokuya kutaka kuuliziwa na wewe akwambie sawa basi hata ni swali istikhara. Kumbe istikhara yenyewe ngoja nikamuulize mtalaka wake. Watarajia mtalaka tanena hii, mimi mpaka yeye natamani anirudie. Natamani hilo? Tanena he, stahimili uolewe peponi. Kama mume ni ule, fadhali ustahimili upate peponi. Ni mtihani si mtihani? Ha? Kwa hiyo wewe wahesabu umemuata, lakini jihesabu na wewe umefanya nini? Umevatwa. Wateni niwe mkweli niwaambie kitu kimoja. Hakuna mtu yoyote aloshtakia tatizo la mume au tatizo la mke ila sababu ya msingi ni kufanya haraka kuingia katika ndoa bila ya kupekua pekua. Wengi walo wanaoshtakia, sawa we ni mume, sawa we ni mke, yuwashtakia ndoa, huyu yamshtakia mume, huyu yamshtakia mke, sababu kubwa ya msingi utakuta hawakupekuana pekuana. Haswa sasa vijana, mekutana na kijana university imempenda, yule English yake, sasa wewe wa English, yule akismile, sasa wewe wa smile. Yatakiwa owa familia kabla mke. Familia yake ni nani? Mimi nikiwa na mashtaka nitaweza kwenda kumwelezea nani? Nikiwa na tatizo nitamtegemea nani? Wenda muowe mtu kwao, kiambiwa vipi huyu, fadhali umuowe, tumechoka naye. Sasa wewe kesho ile akikorofisha utarudi kwa nani? Sumeona nini? Mempita nyee wazi paka kiunoni. Kutenaona na nyee. Hey, mwanamume nyee hata dukani utazipata. Tabia, angalia familia. Oa familia kabla ya kuoa mke. Julia nyumba yao ina dini, nyumba yao ina murua, nyumba yao ina tabia, nyumba yao ina akhlaq. Baada ya hapo aqilha watawakkal. Lakini wewe mtu hata yeye akitakuwekeza familia yake pia haijui vizuri. Babako ni mtu gani? Babangu mumjui? Babangu wallahi hata sijui nikulekeze vipi. Yeye pia hajui amkulekeze babake vipi. Ndio hali ya vijana wa siku hizi. Ma mimi nimempenda fulani, ba mimi nimempenda fulani, ma mimi nitakuolewa na fulani. Fulani wamjua vipi? Familia yao kina nani? Hata sijui, simjui kusema kweli familia yao kina nani. Lakini mashallah, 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 mashallah. Leo kukiwa na tatizo lolote, hatukwambii litatokea, lakini kuzungumzia tatizo si maana kwamba umelipanga litakuwa. Kwani ukinua panado likaeka nyumbani ni maana umwambia Mungu nipa maradhi ya kitwa? La. Waswahili kwambia hakuna akiba mbovu, sio mbaya, mbovu. Ndio Kiswahili sanifu, hakuna akiba mbovu. Kwa hiyo tuwajue wale wazazi, wakati kutakapokutokea nizaa, farudduhu ila Allah. Tutajua sasa. Maregewa, waswahili kwambia ng'ombe akivundika guu hukimbilia zizini. Sasa hana zizi, takimbilia wa? Hubaki ndio hilo likawa huzunguka tu gombe la mui. Lakini ameumia ule
tarudi zake zizini. Sasa na we, kukitokea tatizo, wewe utamshtaki kwa nani? Yeye. Yeye atakushtaki kwa nani? Kwa hiyo jamanini, walowemo kwenye ndoa, Mwenyezi Mungu awajalie wadumu vizuri. Lakini wewe utakao kuingia katika ndoa, oa familia kabla hujamuoa utakaye kumuoa. Na wewe utakaye kuolewa, angalia familia ikuoe familia kabla kuolewa na huyo mtakaye. Kwa maana tuchague, tuangalie familia zao ni vipi. Naona wakati umeenda, nizipitie hizi sababu, maana ni nne, sababu za mwanamke kuwa afaa kuomba talaka. Tulizungumza sisi kwa nini talaka ipewe mwanamume, tumeshazungumza darasa la nyuma. Lakini je, mwanamke naye anao ndia ya kuweza kuomba talaka, au mwanamke astahamili tu mpaka mume amwatee? La, sisi kuna talaka ambayo tutakuja kuielezea, yaitwa talaka khul'i, mwanamke kuweza kuinunua ile talaka. Kwa nini mwanamke mpaka ambiwe aweze kuinunua? Kwa sababu alipoolewa alinunuliwa. Na ingekuwa kazi, kama khul'i ingekuwa bure, tungetiana hasara. Mwanamke atoke na zitandra, atoke yeye ndo hakutaki, kisha atoke na kila kitu. Hunitaki, ni atia changu, nenda kwa mtakae, lakini ni changu, ni atia mwenye. Ilipokuwa ndoa imewekwa ni akdima, yani ni agreement ya kudumu, lakini madamu ni akd, lazima kuna matatizo hutokea kwa wale wenye kufanyana agreement. Kukaambiwa wewe mume umepewa nafasi ya kuwata, wewe mke umepewa pia ruhusa ya kuweza kuomba talaka. Ndiyo kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ayyuma mraatin, mwanamke yoyote ambaye kwamba ataomba talaka kwa mumewe, min ghairi ma bihi bas, bila ya sababu ya msingi, hakuna tatizo lolote. Nini? Ni atatu, nimekufanya nini? Ni atatu, faharamun alaiha aljanna. Riwaya nyingine Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema, lam yurih raihatal janna, lam turih raihatal janna, sio haingii peponi hata harufu. Wajua wengine waweza nikakwambia usije kwangu, lakini siwezi kukwambia usisikize harufu ya kwangu. Kiocho map hapa mimi nitaweza kuketa sharifu yametiwa motoni. Tumefahamu? Kwako sikuingia, lakini uzipikazo zote harufu kawa nazisikia. Sasa mmoja katika sababu, bila sababu haifai, lakini ikiwa iko sababu yafaa. Sababu ziko nyingi, lakini mara nyingi za msingi ni hizi nne. Moja katika sababu ni kuwa ule mwanamume si mume ambaye ana dini inaoridhiwa, dini yake yakubalika. Haswali, hufanya zina, hutumia mukhadarati, drugs, hunwa pombe. Maadamu ya utumia drugs, au haswali kabisa, au hana haya hutembea. Leo kuna watu tena watu wazima utamwona amepiga sithirikota, yu tena hankulaia one quarter bukta, amevaa kibukta, utafikiri ni mtezaji mpira ndiani. Uve suruale rangi ya bulu, t-shirt rangi ya grini, uve na socks ndefu paka maondroni. Yani huisi unene, huyu mepiswa ujanani, mepiswa uzeeni. Hai, sasa mtu namna hiyo we hana hata murua, hana, yani hana murua. Wazee atakao tembea namna hiyo na zisuruale zifupi, mke anao haki? Mwambia bwana, la, sitoishi na mume kitekesho namna hiyo. Sasa nikitekesho kwa watu ni uhuka? Au mume haswali, hataki dini, au mume hajali kufanya masia, yuwazini, akuonesha aswa, wake hawa na hawa na hajali kutembea nao, ana haki? Tena si masala kwamba utanietea maradhi,
Ni masala kwamba wanietea hasira za Mungu ndani ya nyumba. Jamanini tusiogope maradhi kuliko kuogopa hasira za Mungu. Leo watu waogopa maradhi zaidi, lao kwambia kama alikuwa hana ukimwi, hapo hakuna neno. Lakini baba kuna ukimwi. Nani anena baba kuna hasira za Mungu? Ogopa hasira za Mungu. Kadhalika mume hajui muasharatu zaujia. Humtukana mke, humdhalilisha, humpija, humtukana mtena mbele za watoto. Mke ana haki ya kuomba talaka? Humdhalilisha mbele ya familia yake. Mke ana haki kuomba talaka? Humnyanyasa. Hampi ile heshima kama mama wa watoto wake au mke wake anayetangamana naye. Mke ana haki. Kadhalika hamkamilishi chakula, hampi takiwafu, hamwangalii chakula, hamwangalii sehemu ya kukaa kwa namna ya uwezo wa wezao, hamwangalii kwenye tendo la ndoa. Hana uwezo. Kuna wanaume wao shughuli zao wao, shughuli ni nde tu. Kila waonapo wao humfi shughulin fakihun. Ya saa zote ila kwa mkewe, haisi shughuli. Sasa taka kijana cha watu ashughulikiwe na nani? Wewe ulikuja kumuoa mbebe. Agreement ulo contract ulo saini ni wewe. Sasa watakia nani contract ini aitumikia? Haiwezekani. Kwenye kila document zimeandikwa ni wewe. Kila endapo kwenye ofisi waambia ajina silo hili. Sasa ni wewe shughulika. Huwezi kushughulika mke yalla. Afaa kwenda kuomba talaka. Kadhalika awe kuishi na yeye adhurika. Na madhara. Mathalan, yawezekana wewe umeoa mke, mke mwenyewe kwa kuozeshwa, haya na mingi huyu kwa kuozeshwa. Au hata si kuozeshwa, pengine kwa kuona wewe umeona. Umeona mke nene, ukaona hapa ndipo. Kumbe siku ya pili ya tatu hutanivunda mbavu. Mke chembamba, huyu bwana hanifalii chochote. Yaani hudhurika umekuwa hujihisi na yeye uko comfortable. Mtume SAW asema la dharara wala dhirara. Ufai kumdhuru mwendani wako wala ufai kujidhuru wewe. Yaani wewe umekuwa ukikaa na yeye ni ile potelea mbali, yani mpaka ufunge mato ufikirie pingine ufo uwaze kwingine. Ya Allah, hivyo hivyo uzame huku umefunga mato mpaka ni hini nanga haya utoke nayo hakuisha. Haitakiwi. Sijui mmenifahamu hapo. Kio hukufahamu haya maneno si yako. Yani sharia imekupa ruhusa mume, yani hupumbae naye au umemkuta ana tabia ya jasho ambalo kwamba wewe huliwezi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma amati yake amwangalie mke fulani, alimwambia ashimi, yani mnuke nuke pembeni umsikie ana tabia ya kijasho jasho. Kuna watu wengine wana tabia ya jasho, kuna wengine ufurahia unena mimi napenda mwanamume unuka kingondra ngondra. Kuna wengine hawapendi. Kila mmoja Mungu wajua, Mungu ni Mungu bwana. Wewe isa kapita mwanamke ukamsikia harufu mwingine. Hii ndio Mungu alivyojalia. Hakujalia kitu kitatukiwa na wote. Hakujalia. Sasa ikiwa madamu wewe hupumbai kuwa na yeye, waona kama kukurubiana na yeye kama kukurubiana na ukhti yako au kukurubiana na maharimu yako. La. Mke aweza kumwambia bwana mume wangu sikutukii lolote. Na hii ndio hadithi ya ule mwanamke aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wake Thabit bin Qais. Nimalizie, mtanisamee hiyo mmezidisha. Mke wake Thabit bin Qais alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Thabit bin Qais simlaumu kwa dini yake nzuri, tabia yake nzuri, lakini mimi siridhi, naogopa nsimwendee kinyume. Naogopa nsije nkamwendea kinyume. Mtume amwambia, utamregeshea shamba alokupa wakati akikuoa? Akamwambia, nitamregeshea. Basi akamwambia Thabit, kubali shamba muate. Manake haoni raha, moyo wake haukukunduka kuishi na yeye. Na sisi wanaume tusiwatese, mwambie mimi najua kuoa tu. Sijui. Usimdhulumu mwendani wako. Fikiria kama ni wewe, ungekuaje? Jamani, ni saa nyingine kila tukio jieke wewe katika ile sehemu. Mtu akija akikuomba msamaha useme sikusamehe. Fikiria ni wewe umemkosea mtu, ungefurahi uambie sikusamehe? Kwa hiyo mwenzako amekuja kukwambia, hapa ilipofika naona fadhali tuatane. Sijui kuata. Fikiria ni wewe ungemwambia, mke wangu wallahi nimejaribu sana kuketi na wewe lakini nashindwa.
naona hapa ilipofika afadhali tuatane. Akwambie mimi najua kuolewa tu, sijui kuata. Utakuwa hiyo lazima jamani ni ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik walhamdulillahi rabbil alamin.